Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, mbunge wa Embakasi East Babu Owino pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja tayari wamefika siku ya leo pale Jacaranda Gardens hapa jijini Nairobi ili kuweza kugagua jinsi ambavyo mambo yalivyo. Unafahamu kwamba kesho kuanzia asubuhi watakuwa pale Jacaranda Gardens wakiwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ili kuweza kuendeleza rali yao ambayo wameipangia kesho siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa inafanyika pale Jacaranda Gardens hapa jijini Nairobi, ambayo watakuwa wanazungumzia baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika uchaguzi ambao ulipita, lakini pia kuweza kuwapa wafuasi wao mwelekeo zaidi ambao watakuwa wanaendelea nao. Mtazamaji, siku ya leo kupitia ukurasa wa kijamii wa Facebook the ODM party wameweza kushia hizi picha wakionyesha kwamba wamefika pale Jacaranda Gardens ili kuweza kukagua jinsi ambavyo mambo yalivyo hapo, wakingojea siku ya kesho waweze kuingia hapo wakiwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Mimi najulikana maji tatu, kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kila kitu ambacho